Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media. Mafuta Card, jaza mafuta, lipa baadaye. Beki wakati wa Simba Sports Club Mkamerun Chef Ondoma amegomea mapumziko aliyopewa chini ya benchi la ufundi la timu hiyo linaloongozwa na kocha kutoka nchini Brazil Roberto Oliveira Robertinho kwa kusema kuwa hana muda kupumzika na amepanga kutumia siku 4 kwa ajili ya kujifua zaidi. Beki huyo tayari ameshajihakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza cha Robertinho baada ya kufanikiwa kucheza vizuri huku akitengeneza muunganiko mzuri na baadhi ya mabeki akiwemo Enock Nonga Baka na Kenneth Wilson Juma. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Sheikh Malona amesema kuwa hakuna muda kupumzika, ni wakati wa kufanya kazi na kujiweka fiti ili atakaporejea kambini asianze kazi upya. Hakuna likizo, hakuna muda wa kupumzika. Kila siku ni kazi. Ifahamike kuwa kupata kilele ni rahisi, lakini kukaa kileleni ndio ngumu zaidi. Jambo la kufanya kuendelea kuwa na nguvu na ukiyafanyia kazi yale yote utafika. Amesema beki huyo ambaye anatumia siku 4 za mapumziko kuendelea kujifua. Nahitaji kuonyesha kiwango kizuri na bora ili kuisaidia timu yangu kuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Ligi imekuwa ngumu kutokana na ushindani uliopo. Hivyo nahitaji kuwa bora zaidi kuweza kwenda sawa na hali ilivyo, amesema beki huyo kutoka nchini Cameroon. Hata hivyo, ni kama Chef Ondoma Lone amejishtukia kufuatia mastaa wa klabu hiyo kupigwa mkora mzito na benchi la ufundi kwa kutakiwa kujiongeza kwa kujichimbia gym, kujifua zaidi katika kipindi chote cha mapumziko kabla kurejea kambini. Kocha mkuu wa timu hiyo Robertinho baada ya kutambua mastaa wake wengi huenda wakala shushu na pengine kujisahau, aliamua kuwaendea hewani kila mmoja na kuwapa maelekezo kuhakikisha wanaendelea kujiweka fit kabla ya kukutana kwa ajili ya maandalizi ya michezo inayofuata. Simba Sports Club iliyopo kileleni mwa msimamo ilikusa kwa Tanzania bara baada ya kushinda michezo miwili ya mwanzo, ikichapa Mtibwa Sukari mabao 4 kwa 2 kisha kuilaza Dodoma Jiji FC mabao 2 kwa 0. Haina mchezo mwingine hadi mwezi ujao kutokana na ratiba ya FIFA kuvisha michezo ya timu za taifa, na hilo limemfanya kocha huyo kuwapigia simu na kuwatumia programu za mazoezi wakiwa makwao kabla ya kurudi tena baadaye kuungana. Kocha huyo Mbrazil anayependa soka safi hakuishia hapo, kwani awali wachezaji wa Simba walikuwa wamepewa mapumziko yasiyo na kikomo, lakini ghafla amewataka wale ambao hawajaitwa katika timu zao za taifa kurejea kambini kuanzia leo Jumatatu Agosti 28, lakini akataka wafike kambini hapo wakiwa fit. Licha ya kuwa na mapumziko, lakini sitaki wabweteke. Nimeongea na kila mmoja na kuwataka wafanye mazoezi huko walipo. Pia tumewapa baadhi ya programu wanazotakiwa kuzifanyia kazi wakiwa huko kabla ya kurudi kambini, amesema kocha huyo mwenye umri wa miaka 63. Hadi sasa viungo wa shambuliaji Mzambia Clautus Chota Chama na Mrundi Said Ntibanzonkyo almaarufu kama Saido, sambamba na beki Mkongomani Enock Nonga Baka ndio wameitwa katika timu zao za taifa. Saido ameondoka nchini na yupo Bujumbura nchini Burundi akisubiri kujiunga na Ntamba Murugamba juma hili. Kama ilivyo kwa Inonga, aliondoka mara baada ya fainali ya Ngao ya Jamii ambayo hakucheza kutokana na kuumia mkono na baadaye akaenda DR Congo kwa matibabu zaidi, na sasa yupo fit tayari kwa kujiunga na kikosi cha The Leopard. Simba Sports Club anatarajiwa kurejea uwanjani kucheza mchezo wa kiushindani kati ya Septemba 15 hadi 17 katika michezo ya mchujo wa kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya mabingwa wa soka nchini Zambia Power Dynamos. Hata hivyo, kwa mujibu wa Robertinho, katika kipindi hicho ambacho Simba Sports Club itakuwa ikisubiri michezo ya kimashindano, imepanga kucheza michezo 2 ama 3 ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya timu za madaraja ya kati. Katika hatua nyingine, wakati kijiandaa kuikabili Power Dynamos ya nchini Zambia katika mchezo wa awali hatua ya pili ligi ya mabingwa barani Afrika, kocha Robertinho amesema kikosi chake kitaanza mashindano hayo kwa kishindo. Simba Sports Club itaanzia ugenini katika mchezo kuania kucheza hatua ya makundi katika mchezo utakaofanyika Septemba 15, 16 ama 17 mwaka huu, mchezo marudiano ukipangwa kuchezwa kati ya Septemba 29, 30 ama Oktoba mosi mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Robertinho amesema pamoja na kikosi kufanya vizuri katika michezo miwili ligi kuu soka Tanzania bara, nguvu zimeelekezwa katika mashindano ya kimataifa katika kipindi hiki. Kocha huyo amesema wanajua Power Dynamos inaundwa na wachezaji wenye uwezo, hivyo ni lazima aiandae timu yake kutoa upinzani mkali na kushinda mchezo huo ugenini. Amesema Simba Sports Club itaanza mazoezi ya kujiandaa kuikabili Power Dynamos baada ya mapumziko mafupi na kuweka mikakati kabambe ya kufanikisha ushindi wa mchezo ugenini. Tunajipanga kuanza michuano ya kimataifa kwa kishindo. Lengo ni kufanya vizuri kwa kuvuna alama 3 ugenini. Nina imani kikosi changu kitafanya vizuri katika mchezo huo, amesema kocha huyo. Kocha huyo amesema kwa sasa wachezaji wake wameanza kuzoeana uwanjani, kuzoea mazingira na mbinu, na atarajia katika kipindi kifupi kijacho ataanza kutandaza soka safi na kuwafurahisha mashabiki wa klabu ya Simba ambao siku zote wamekuwa hawapendezwi na kile ambacho kinaonekana uwanjani, huku wengine wakidai kwamba huenda timu yao imekosa msisimko dhidi ya kile ambacho kinaoneshwa na watani zao wa jadi Young Africans. Power Dynamos zimefuzu hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kupangwa kucheza dhidi ya Simba Sports Club baada ya ushindi bao 1-0 ikiwa nyumbani katika uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola dhidi ya African Stars ya nchini Namibia na kupata matokeo ya jumla ya sare ya mabao 2-2. Awali timu hiyo ilifungwa mabao 2-1 na African Stars katika mchezo uliopigwa ugenini kule nchini Namibia mwishoni mwa juma lililopita. Simba Sports Club itaanza kampeni ya mashindano ya kimataifa ikiwa na rekodi ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2003, 2018, 2019, 2020-21 na 2022-23. September 6 mwaka huu Simba Sports Club iliifunga Power Dynamos ambayo ni bingwa wa ligi kuu soka nchini Zambia kwa mabao 2-0 katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki uliounguruma katika kilele cha tamasha la Simba lilofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mchezo mgumu, tena kuna shirikisho. Zamani tushazoea mtu ukiguswa unaenda kujiuliza kwenye shirikisho. Huku ukiguswa unaenda kucheza ulipochezaga. Kwa hiyo mchezo ni mgumu sana, ila kikubwa inshallah tutapita na kikosi kikubwa, alafu sosha sisi tunapataga sana matokeo Zambia. So leo tu toka kipindiko tushakufungwa goli 4 hapo kwa Mkapa. Shamba la bibi, kipindiko kwa Mkapa bado, shamba la bibi. Tukaenda Zambia tukampiga mtu goli 5. Bila rais wao kama unakumbuka tushakumchukua mtu hapa goli 3. Tukaenda Zambia tukashinda 3-1. Unaikumbuka ile? Tena alikopoa hawa naishi Power Dynamo wao. Hawa naishi. Goli anafunga nani? Hassan Dirunga naishi ile. Tena anatokea Sabu. Kama unakumbuka msimu ambao sisi Bernard Morrison anaikausha mechi hapo kwa Mkapa na wale walikuwa Lady Arrows. Lady Arrows safi sana, safi sana. Una data, kichwa kizuri. Safi sana. Lady Arrows wale pale, ni wa Zambia tumeenda kuwatoa pale pale kwao. Kwa hiyo tuna bahati nao mzuri wale wa Zambia. Kwa hiyo na imani kitu kitaendelea kutubeba na tunaendelea kufanya makubwa. Sina pressure, tuna kikosi kizuri na kikosi changu kila siku zinavozidi kwenda kinaimarika. Mwenye unaona kabisa wachezaji wanarudi kwenye viwango vyao, wachezaji wanapambania namba. Unajua sehemu ambayo sasa tunafanya hesabu mpaka kwenye midfield ya chini. Unajua kabisa kama wanamume sasa hivi watauana kweli. Unajua kuna namba zile ni ngumu sana kutoa. Mona hasa midfield, beki za pembeni mpaka beki za kati. Wao tushazoea sana na utoka ni watu wa mbele. Sio unanielewa. Lakini ukiona midfield hivi na hivi ujue kuna vitu fulani hivi ambavyo sasa wachezaji wanapambana. Kwa mimi sina mashaka na Power Dynamo, tunajua ni timu kubwa na ni mabingwa Zambia. Hilo lipo wazi, wana wachezaji wazuri na hapa tumewaona. Ingawa kuna vitu fulani walificha, lakini kwenye ukweli sasa tunakwenda. Kuna burudani kubwa tutaipata kuliko hata ile Simba Day. Aidha mchezo wa Zambia na mpaka hapa tutapokuja Benjamin Mkapa. Kuna vitu vikubwa sana tutaviona. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na sasa michezo iliyobaki sasa hivi. Sasa ndio tupo kwenye ukweli sasa. Sio unanielewa, sasa pale kafu sasa watu wake wote tayari sasa kashawapata. Sawa, sasa wewe piga 5. Kafu wakuone sasa wewe balaa. Piga 7. Maana piga 7 sasa hapa kama mimi nilivyopiga 7 Oloya kwenye makundi, kafu akaona kweli Simba balaa. Sasa wewe sasa huyu Almeriki piga 7, mimi Power Dynamo nitapiga 7. Tuendelee kuoneshana ukubwa na tuendelee kutambiana. Huku sasa huku mwanzo tufute, tushatoka. Si ndio sasa tunapokwenda kwenye ukweli. Umeona madogo washajichekesha na kuna wengine wengi wataendelea kujichekecha. Mmoja akashaudi kwenye maisha yake, anaendelea kwenye maisha yake kama kawaida. Upendo unaendelea, vinywaji vinyanyuka tu vizuri tu. Karudi kwenye maisha yake poa. Sasa sisi wengine aliocheza finali shirikisho, aliocheza robo finali. Huyu malengo yake kucheza nusu. Huyu kakwambia ni group stage. Najua ni bonye tu. Ukishaingia group stage akili inabadilika. Kuna utamu ujue pale unaona kwa nini mimi anawaweza. Sisi tushaikufanyaga hiyo kama unakumbuka. Kuna mmoja mpaka Shafi Daudi alisema katika ile kundi mnaona hapa mnyonge ni Simba. Si ndio? Tulipoingia pale tukasema sisi hapa pointi 9 zote tunachukua nyumbani. Tukaenda, si ndio? Ingawa kupo malengo yetu kupo kuingia group stage, lakini tuliingia mpaka robo finali. Kwa hiyo Yanga anaweza kuingia group stage akatimiza malengo yake, lakini akasogea mbele zaidi. Iko kitu mimi nakiamini kwa Yanga. Ni timu nzuri lakini sijajua atapangiwa na nani. Na mimi naomba tupite after the group stage, ili mradi tutetee nafasi zetu. Maana tunazidisha ubora wa ligi yetu kwa sababu tupo nafasi ya 5 Afrika. Kwa hiyo manake kama nafasi ya 5 Afrika kama group stage tunaingiza tena timu mbili klabu bingwa, wanaona kabisa kweli hapa tujakosea, ni sahihi kabisa tulivyowapa nafasi ya 5. Kwa hiyo mengi sana tutayaona na mashindano ya sasa hivi yatakuwa magumu sana kwa sababu majanti wamesajili sana na sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Afrika imetulia na magonjwa ya milipuko. Mwenyezi Mungu atusimamie sana, asilete hivi vitu, tuendelee kupata maburudani, tumpate mchezaji wa 12 ili tuendelee kujifunza ugenini mpaka nyumbani. Tunapoenda ugenini wenzetu wanakuwa na tabia gani, tunapokuja nyumbani na wenzetu wajifunze na sisi tuna tabia gani, ili tunazidi kukua. Kwa hiyo msimu mengi sana tutayaona. Mangine usiushai kuona mapema hapa. Sio unanielewa. Kuna mtu kasajiliwa mzee wangu ana shingo kama Mike Tyson kwenye ubora wake, lakini alienda kukaa bench. Watu wakadauti la kuaje wakati hundo kaletwa kwa mashindano haya. Juma afu ameenda kukaa bench, watu waelewe. Simu mjangu kuna mambo mengi wewe, utaona mengi. Utaona yale Azam, yale madogo. Tuombe uhai na afya njema, tulia. Unajua kuna yule kocha ambaye anaitengeneza timu bila mastaa. Alafu kuna kocha mwingine anaweza akatengeneza timu kupitia mastaa. John nani bwana Vipers ilitengenezwa ile bila mastaa na Robertinho ipo wazi. Kama unakumbuka alionyesha mifano kwa Mazembe na alifanya vizuri sana mpaka sisi tumemchukua kutokana na kitu ambacho alikuwa anachokifanya. Lakini toka ondoke Robertinho, Vipers umeiona mlongo wake mpaka ubingwa alipoteza. Mara hivi maana anacheza mechi 5 wanashinda 1 tofauti na mlongo wao. Kwa hiyo hiki kitendo kilichotokea kama ndo maisha yao. Sio kitu cha kushangaza sana. Alafu na John Galaxy kwa oteaga watu kama wale ni kawaida, wanakuaga na upepo. Kama unakumbuka alishakutoa kutulazaga midomo wazi hapo, unakumbuka Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi sijakishangaa sana kwa Vipers kutokana na mlongo wao ulivyo. Si ndio? Na ndio maisha mpira. Sometimes unaweza kuwa bora, sometimes usiwe bora. Lakini unaweza kuwa bora, usiwe bora kwa muda mfupi ukajitafuta ukajipata, ukasogea. Lakini naona safari ya Vipers ndo maisha mpira chagamba. Kwa hiyo John Galaxy wanaenda raundi ya pili. Ndo maisha mpira. Safi sana. Na wana uzoefu fulani kwenye mashindano kwa sababu kuingia raundi ya pili sio mara ya kwanza. Walishakutwaga sisi tukaenda shirikisho wakasogea raundi ya pili. Sijui nakumbuka tena, so waliingia makundi kabisa ile. Sisi walitoa raundi ya pili. Wao wakaingia makundi, sisi tukaenda shirikisho. Makundi kule tena kaambuza kafara, kila mtu anachukua pointi. Lakini sawa, alichukua mlungula wake wa makundi. Na sasa hivi namuona huyu anajitafuta tena. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Ila kwa Vipers ninavyoicheki sikushangaa kupata ile matokeo. Sikushangaa kwa sababu toka alivyoondoka Robertinho, Vipers hawajarudi kwenye ubora wao. Sio kubebwa na Robertinho. Robertinho alikuwa anafanya kazi yake aliyoletwa Vipers. Ubora wake sina naelewa. Ndio maana nakwambia kuna makocha anaweza akatengeneza timu bila mastaa, wakaenda kuwa mastaa. Upeu alikuwa nao Ferguson alikuwa na wachezaji wengi kina David Beckham walitoka B. Ferguson anaenda kuchukua Champions League pale Star Ikini. Sio unanielewa, kina David Beckham, wakina Mick Batty, wakina Paul Scholes, wakina Ole Gunnar Solskjaer, wakina Joachim Kole, ndio alikuwa anakuja kwenye All-Star. Sio unanielewa. Na kaenda akachukua ndoo na alitengeneza ile timu kwa kuamini vijana. Kwa hiyo ndio Robertinho ndio kitu alikofanya Vipers. Unaposikia kina Kalisa wote. Maona nani alikuwa anamjua Manzoki? Manzoki kajulikana kipindi cha Robertinho na mpaka sasa hivi huyo kawa lulu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ana kitu kama iko Robertinho. Sijui unanielewa. Na sababu kikubwa sana ubora wake ndio kitu ambacho sisi tuliomleta Simba. Ni mtu ambaye anaweza akacheza mechi kubwa kwa majanti yeye kupitia wao watu mnaozarau na akapata matokeo mazuri tu. Ligi ndio kwanza tuna michezo miwili. Sijui unanielewa. Champions League hatujacheza hata mchezo mmoja. Ngao unajua kabisa ni michezo miwili. Sijui unanielewa. Waache miemko, wachezaji wapambane, wataona kila mchezaji ataingia. Fabrice Ngoma tayari kashaingia. Willy Onana kashaingia. Sasa itakatana tena ndio wote ga. Nixon huyo hapo tayari kashaingia. Maana yake tutazungumzia ndio hawa wasajili ulioingia sasa hivi. Si ndio? Mapema tuiache, subiri michezo 7 ngapi tutaona. Alafu mimi na imani hakuna mchezaji asiyopewa nafasi. Tutawaona wote. Na wenyewe watajidondosha. Na wenyewe watajichekecha. Wenyewe. Tutawaona wote. Wala usiona mapepe. Kwa Robertinho utawaona wote. Na watajichekecha wenyewe. Pumba utaziona, mchele utauona. Mafuta Card, jaza mafuta, lipa baadaye. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.